mtu ameniambia hii application inaongeza speed ya internet. Sio hii ninayoionyesha hapa. Hii ni game nadhani download then tutazame jinsi speed itakavyoongezwa. Hii inaongeza speed mara mbili ya speed ya nani. Kwa hiyo kwa wale ambao baadhi ya sehemu internet signal zenu ni ndogo, kwa hiyo angalau unaweza ukaboost mara mbili ya speed ya nani kwa kutumia hii application. Jamaa kaniambia nikiona sio mbaya ni test. Test ni kwa na matokeo mazuri, sio mbaya ni kuprojea na wewe. Naenda kudownload hili game ni tumari kufucha fight. Kudownload lakini utatazama speed yangu bila kutumia hii application. Utatazama speed then utaona utakavyoboost mara mbili. Nadhani hata game ni dogo kwa hiyo inajia haraka. Speed haizidi MB4 kwa sekunde. Ndio speed ya kwangu mimi ya kawaida. Sema japokuwa ni kubwa kubwa kidogo. Lakini kwa wale ambao hamuna speed hata kama hii, basi utaboost speed mara mbili. Tazama speed hapo juu. Unaweza ukatazama speed hapo juu. No, sio hii. Unaweza ukatazama speed yangu hapa juu. Hapo ndipo inakuonesha speed. Game imejaa lakini mimi naifuta. Kwenda kuifuta alafu download inakuonesha speed yake. Speed haizidi MB4 kwa sekunde. Hii ndio speed yangu ya kawaida hapa juu. Tazama hapo juu. Haizidi MB4 kwa sekunde. KB 200 MB 4.2 kwa sekunde. Hiyo ndio speed yangu imejikaza sana hapo. Hadi tatu. Lakini hata kama speed yako ni ndogo zaidi ya hii, unataka boost speed either sehemu uliopo ina signal ndogo, utafanya unatumia hii application inaitwa, acha ni cancel na fungua upya nikiwa nime connect. Hii application inaitwa, yes, inaitwa Speedify Max. Inaitwa Speedify Max, ni VPN ya kawaida ambayo nadhani ni maalum kwa ajili ya speed. Server kama kawaida tunachaguaga server ya Ufaransa, hii hapa. Hii Ufaransa. Then interconnect. Kumbuke speed nilikuwa naishia 4. Nikienda sana naishia 4. Ndio hapo nimejitahidi sana mida hii ya mchana. Lakini inakuwaje nikiconnect hii VPN? Ni connect then tunakwenda ku download. Nitakuomba utazame speed. Tutaanza kuinstall. Then tazama speed hapa juu. Ndio ile ilikuwa naishia 4 kwa sekunde. Lakini hapa nimeconnect inaanza. Yes. Hii ni speed ambayo hatukufikia kipindi hatujatumia hii application. Tuko na ishia MB4 lakini hii imefika mpaka MB6 ambapo ni ongeza kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani hili game ni dogo, lina MB 100. Acha ni download upya utazame tena speed. Nikiwa nimeconnect ndio ni download mara mbili lakini bado ikawa haivuki speed 4 kwa sekunde. Na download mara ya pili nikiwa nimeconnect tena MB4 kwa sekunde, yes, MB6 kwa sekunde, MB6.5, MB5, ndio inaonyesha MB4, MB5.5 kwa sekunde, MB6.3 kwa sekunde, MB8, wow, amazing, imeboost mara mbili, kitu ambacho nilikuwa nakwambia, na hii ni application ndogo ya MB6.2, ingekuwa ni ya GB1, ungeona inavyotembea, ikiwa imedouble speed. Nadhani umeona. Nimedownload imefika 8 kwa sekunde. Ndio ilikuwa ni shame 4 ikienda sana. Nisizungumzi sana, acha ni download alafu ni disconnect. Nafuta kisha na kwenda na disconnect hii application tuliyosema inaongeza speed. Nitakuonesha Play Store inaitwaje. Kikubwa hakikisha umesubscribe, you know. Na download hii na wote tunatengeneza hii video tuna waste time, tunafanya kujaribu, tunafanya kila kitu ili upate kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo
ukitumia sekunde mbili kuweka dole au kusubscribe inakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Nime disconnect then nakwenda kuinstall. Na ule tuliishia tulifika mpaka MB8 kwa sekunde. Je, tume disconnect tulifika tena huko MB6 kwa sekunde. Sasa hivi ni KB 800 KB 4 kwa sekunde. Nadhani tukipanda sana ni MB 4 bila kutumia hivi pia. Tukipanda sana MB 3 sana nafika MB 4 kwa sekunde, lakini nikitumia ile VPN nafika mpaka MB 8 kwa sekunde. Unaona kabisa tofauti ni mkubwa sana. Application inaitwa Speedify Max, kuna ile inaitwa Speedify nayo iko vizuri. Hii pia ni nyingine, nadhani Speedify nimeshawahi kuitoa, hii inaitwa Speedify Max. Twende tukaitazame Play Store inavyoonekana na muonekano wake. Ukisearch neno Speedify Max utakutana na application imeandikwa MaSpeed Unlimited Props, ndio application yenyewe hii hapa. Kwa hiyo hii application ndio inaitwa Speedify Max, yenyewe imeandika MaSpeed. Hii application bana na watumiaji milioni 10, ni watu wengi sana, milioni 10 ni watu wengi. Nadhani wanatumia kwa sababu wanakutana na matokeo chanya kama tuliyokutana nayo sisi, ina boost speed angalau mara mbili ya speed yako ya kawaida. Comments nyingi, nilivyosoma comments nikaona wengi wanalaumu kwamba ilidanganya watu. Tunakutana na maji mengi na wadanganyaga, wanaambiwa gani ni phone explore unaweza ka edit picha, lakini unakuta haihusiani na kuedit picha, ni kawaida ads ziko hivyo. Ndio wengi wana complain, lakini wengi waliosifia wanasifia speed kubwa. As you see review hizo, lakini imepewa nyota 4.2. nyota 4.2 ni kubwa sana, na kama unavyoona waliotoa nyota 5 ni wengi kuliko waliotoa nyota zingine. Inaonyesha kwamba ni application ambayo watumiaji ni wengi na wengi wamekutana na matokeo. Lakini kwenye comment wengine wanasema ina connect na ku disconnect. Hiyo ni kawaida, baadhi ya VPN na baadhi ya sim zinachaguana. Kwa hiyo unaweza kukuta application hiyo inaweza kuwa nitumia kwako na zingua. Ikigoma kwako hiyo imegoma. Sababu wengi wananifuataga wananiuliza imegoma, na ananiambia nimwambie kitu kingine cha kufanya. Lakini nashindwa kutoa jibu kwa sababu mimi sihusiani na hizi application. Hizi ni application za wao. Mabadiliko yoyote kutana nayo hayahusiani na mimi. Yanahusiana na hii kitu mimi nimekuelekeza tu, nimekuonyesha unaweza kuitest mwenyewe. Ikigoma, hivyo imegoma kwenye simu yako, ikubali, tumia alafu toa feedback.